Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikuendea unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV wa tabu dani na michezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumapili. Tukianza na zako pendwa kabisa la jamvi la habari upande wa michezo, unaambia Rewind naye alamika gram kutomtambua. Luvu shooting ya piga Mtibwa, KMC ya banwa habarini kuhusiana matokeo ilikuza ni habara kwa michezo ya jana. Wakati Luvu shooting wao wameza kushinda goli 2-0 zidi ya Mtibwa, wakati KMC wao wameza kudraw na mpinzani wake. Man United yaifukuzia Liverpool kileleni. Habari hii ni kuhusiana na msimamo wa EPL pale England, ambapo mpaka sasa ni kwamba Man United inazidi kumfukuzia Liverpool kwenye kilele cha msimamo huo. Simba Sport Club kusajili mastaa Platinum FC haiwezi kuwa mbinu ya ushindi. Haya ni maoni ya baadhi ya wachambuzi ambao wanasema kwamba Simba kusajili wachezaji kwenye klabu ya Platinum FC haiwezi kuwasaidia kushinda kwenye mchezo wao. Wakati zako pendwa kabisa na Nipashe upande wa michezo, naambia Shosha mbio za ubingwa EPL. Habari na musu kocha wa Man United pale ambaye kwa sasa anakuja kwa kasi kabisa ndani ya EPL. Simba ya ndala mani ya vita yaweka wazi FC Platinum ilitangulia, lakini wao wamejipanga kumaliza. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba inajiandaa vyema kabisa na mchezo wao maudiano zidi FC Platinum siku ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba imejiandaa kuhakikisha kwamba kwenye mchezo huo maudiano anapata nafasi ya kuendelea kusonga mbele kupata ushindi. Kalions ndani Mapinduzi Cup, unaambiwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup basi Kalions tutegemea kumuona kwenye kosi cha Yanga. Wakati gazako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo, unaambia Maxime awalaumu wachezaji wake. Man City pungufu yaifuata Chelsea, unaambia kosi cha Man City kiwa kijakamilika basi kina kazi kubwa kabisa cha kuivaa Chelsea siku ya leo. Wakati pale juu unaambia Maxime awalaumu wachezaji wake, habari ni kuhusiana na kocha wa Kagera Sugar pale. Yanga kusajili wawili, habari ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga chini ya uongozi wa kocha Kaze pale. Simba walia na jezi fake, kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba imekuwa ikilalamika kwamba kuna baadhi ya wauzaji wanauza jezi ambazo ni fake, kwa maana hiyo ni kama wanahujumu uchumi wa klabu hiyo. Luvu shooting ya yua Mtibwa ni baada ya kuipiga goli 2-0 wakiwa nyumbani pale. Mwananchi upande wa michezo anaambia waliochemka kwa vigogo wageuka lulu ligi kuu, wakati pale kuna pointi za klabu ya Yanga na Simba, kati Yanga wakiwa na pointi 44 mpaka sasa ndani ya VPL, wakati Simba wao wana pointi 35 mpaka sasa ndani ya VPL. Ligi ya mabingwa, Simba kuzoa fedha za kafu. Simba itacheza Jumatano na wageni wao FC Platinum kwenye mchezo wao wa klabu bingwa Afrika. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Sport leo upande wa michezo, naambia Spurs yawajia juu nyota wake, habari ni kuhusiana na klabu ya England pale, klabu ya Tottenham Hotspur. Sosha amfagilia Pogba, unaambia kocha wa Manchester United amemfagilia kweli kweli mchezaji wake Pogba. Wakati Sport leo sehemu za mbele, unaambiwa Kaze abadili upepo Yanga, habari ni kuhusiana na klabu ya Yanga chini ya uongozi wa kocha Kaze ambaye kwa sasa anabidi afanye mpango ili kuhakikisha kwamba anapata kikosi ambacho kitaiwakilisha Yanga kwenye mchezo wao kwenye michezo ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar. FC Platinum wameingia ubaidi bwana, habari inapatikana kwa sasa pia katika pendo kabisa la Sport leo, unaweza kupata na Kala Sport leo unaweza kusoma zaidi. Chelsea vs Man City ni vita ya kubwa, ni moja ya big match pale England kwa siku ya leo. Wakati pale kuna rekodi mbalimbali za klabu hizi, wakati huo ni kwamba Chelsea imeshinda mara 26 kwenye michezo yao yote ambao wameicheza kwa jumla ya michezo 46, wakati michezo 14 wameshinda wakiwa nyumbani na michezo 12 wameshinda wakiwa ugenini. Wakati kwa Man City wao wameweza kushinda mara 13, mara 9 wakiwa nyumbani na mara 4 wakiwa ugenini, kwa maana hiyo ni kwamba Chelsea imeweza kumshinda Man City mara nyingi zaidi kuliko wao Man City. Metacha kilo safi kutemwa Stars, unaambiwa kipa Yanga Metacha yeye yupo safi kabisa ukiachilia mbali kutemwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Kocha Simba kicheko matokeo Yanga, unaambia matokeo ya sare kati ya Yanga Sport Club vs Tanzania Prison basi amempa kicheko kocha wa Simba Steven. Sancho ameibuka tena, Messi haeleweki mpaka sasa, unaambia mambo haeleweki kwa mchezaji Messi kwamba anaondoka Barcelona au haondoki. Mwana Sporti sehemu za nyuma, unaambia Pochettino ala dira miaka 4 PSG, unaambiwa PSG wameweza kumsajili kocha Pochettino kwa mkataba wa miaka 4. John tu Lampard Guardiola
watunishiana misuli ni kuelekea mchezo mkubwa kabisa kwa siku ya leo, mchezo kati ya Chelsea vs Man City, wakati Lampard yeye anamkaribisha kocha Guardiola kwenye uwanja wa Stamford Bridge pale uwanja wa Chelsea. Wakati Mwana Sport sehemu za mbele anaambia LeBron akibeba tu kwisha habari yao huko Simba la sana, ni kuelekea mchezo kati ya Simba Sport Club vs Platinum siku ya Jumatano, siku ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 saa 11 kamili jioni, mbadala Mkude apatikana na mazoezi. Naambia kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba imeweza kupata mbadala mchezaji Jonas Mkude. Platinum watua da kinyonge, hofu tupu. Naambia Platinum wao wameza kutua da pale, japo anasema kinyonge lakini kwa sehemu fulani ametua kibabe, kwa sababu ametua kwa kauli mbiu kwamba kwa sasa ni kwamba mstari wa vita umeshachorwa, kwa maana hiyo vijana wako ndani ya da kwa sasa. Januari ya Yanga rekodi tam katika kipindi cha misimu mitano iliyopita. Yanga habarini kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa inashikilia rekodi kubwa kabisa ya kutokufungwa michezo yote kwa mzunguko wa kwanza. Pia imeanza kumzunguka pia kutopoteza mchezo wote mpaka sasa. Liverpool ilivyoiteka dunia, habarini kuhusiana na klabu ya Liverpool ambayo kwa sasa imeonekana kuwa klabu babe kabisa duniani. Unaambiwa babe hawa EPL wamekuwa na matokeo matamu kiasi kwamba wameweza kuongeza mashabiki wengi kote duniani. Ligi Kuu Bara 2020-2021, moto mpya Yanga noma. Habari ni kuhusiana na klabu ya Yanga kwa sasa imeweza kufanya usajili wa kutosha kabisa kwenye dirisha dogo. Kitu ambacho kimebaki kwa sasa ni klabu hiyo kuwatangaza wachezaji wote ambao wameweza kuwasajili ndani ya dirisha dogo. Wakati mchezo unaofuata kwa klabu ya Yanga ni Yanga vs Jamhuri siku ya Jumanne ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2021 saa 2:15 usiku, ni kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Wakati big match kwa siku ya leo ni mchezo kati ya Chelsea vs Man City, moja ya mchezo mkubwa kabisa pale EPL, ni leo Jumapili saa 1:30 usiku. Wakati gazako pendwa kabisa la Sport Extra sehemu za mbele unaambiwa kisa Simba JSM wamficha steka wa mabao. Naambia kwa sasa ni kwamba klabu za Yanga na Simba basi zimeendelea kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya mambo yake kisiri, kwa maana ni kwamba klabu ya Yanga imeweza kufanya usajili kisiri na kuhakikisha kwamba klabu ya Simba haipati taarifa zozote kabisa kuhusiana na usajili huo. Morrison amkimbiza Karius Bongo, habarini kuhusiana na mchezaji Morrison, pia mchezaji Karius ambaye mpaka sasa yuko ndani ya klabu ya Yanga. Mchezaji Morrison yeye mpaka sasa bado hatima yake haifahamiki ndani ya klabu ya Simba pale. Simba pata mwisho wao umefika, wa Zimbabwe atua da mapema. Unaambia Simba ameweza kutoa tamko kwamba pata mwisho wao umefika, kwamba kwenye mchezo wao marudiano basi Simba wamejiandaa kushinda na sio kupoteza. Na Zimbabwe hao wameweza kutua da siku ya jana kujiandaa na mchezo wao huo wa marudiano. Saido apewa masharti magumu Yanga, habarini kuhusiana na mchezaji makini kabisa wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Saido aka Saidi Mazokiza, mmoja wa wachezaji hatari kabisa ndani ya klabu ya Yanga. Yakuba Sarpong pasua kichwa Yanga Sport Club. Na big match kwa siku ya leo ni mchezo kati ya Chelsea vs Man City, ni leo Jumapili saa 1:30 usiku. Unaweza kaachia comment yako hapa kuelekea mchezo kati ya Simba Sport Club vs FC Platinum. Unaweza kaachia utabiri wako hapo, je, ni nani ataibuka mshindi kwenye mchezo huo, mchezo ambao Simba Sport Club anahitaji ushindi, pia FC Platinum pia wanahitaji kuendeleza ushindi ili pia na wenyewe waendelee kusonga mbele kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Ni mtazamaji wako makini kabisa, Mr. Sport.